Faida kumi za kusoma vitabu. Moja ni chakula cha ubongo. Bila kusoma ubongo unadumaa. Hivyo inakupasa kusoma ili kukuza ubongo au akili yako. Mbili, vitabu vinakufikisha mahali popote duniani. Utapata kufahamu mazingira na maisha ya watu wengine waishio mbali. Ninaye rafiki, anafahamu miji na mitaa ya Uingereza, utadhani ameishi huko. La hasha. Anasoma sana vitabu. Tatu, unataka kuwa mzungumzaji mzuri. Soma sana vitabu. Maana vinakuza stadi ya lugha. Nne, vitabu ni chanzo cha hekima. Fanya utafiti, mtu anayesoma sana vitabu huwa na uwezo mkubwa wa kutafakari na kufanya maamuzi sahihi. Maneno na matendo yake ni yenye kujenga na kupendezwa na jamii. Tano, hupunguza msongo wa mawazo. Soma sana vitabu ili kupata utulivu wa fikra. Ondokana na mawazo kwa kusoma vitabu. Sita, unataka kuwa mwandishi mzuri. Soma sana vitabu. Hii inakuwezesha kuona na kujifunza kutoka kwa waandishi wengine. Jinsi wanavyotumia lugha na kujenga mtiririko wa fikra. Saba, vitabu vinakupa maono. Kwa nini? Vinatujuza mambo yaliyopita na yanaendelea kufanyika. Kupitia hayo, tunaweza kujua nini kinaweza kufanyika huko mbeleni. Nane, vitabu vinakutanisha na watu na kukuza urafiki. Mfano mzuri ni mimi na wewe hapo. Tumeweza kufahamiana kupitia kitabu ulichoandika. Pia wewe na yule mmeweza kufahamiana kupitia vitabu. Pia vitabu vimenikutanisha na wasomaji wa kitabu chako. Tisa, hazina kwa vizazi vijavyo. Kusoma kuna faida kuliko kusikiliza. Maana fasihi andishi inadumu kuliko fasihi simulizi. Kumi, kiingiacho ubongoni, ndicho kitokacho mdomoni. Hivyo, ukisoma visivyo na maana utazungumza visivyofaa. Lakini, ukisoma vitu vyenye maana, utaongea vitu vya busara. Jenga utamaduni wa kusoma, ubongo wako ni kama elastiki, kadiri unavyojaza vitu ndivyo hutanuka. Afya ya ubongo huletwa na kusoma. Kuna siri nyingi zimejificha kwenye vitabu. Ukitaka kumficha mtu, weka ujumbe kwenye maandishi. Na kutakia siku njema yenye baraka.